ukienda katika kila profession, katika kila kariera, ikiwa mtu ni daktari, daktari moja akikosea si wote wamekosea. Ukienda upande wa matatu, matatu moja ikifanya accident iwe ni ya sako fulani, mekani hizo zingine siadhibiwe. Tukienda upande wowote wa kariera, iwe profession ni ya walimu, mahali popote kukosewa, mtu huyo is dealt with individually at his personal level. Why now that hii mambo ya mtu mmoja hapa Mombasa anaitwa Mackenzie amefanya watu wote wahubiri wote Kenya mzima wasurubiwa kwa sababu ya mtu mmoja? Na ni vizuri serikali hii ifikirie ya kwamba ni vipi itasaidia kanisa instead ya kucondemn. It is like you want to condemn the freedom of worship that you have been enjoying since independence. Makanisa nasema hivi yanastahili yapewe uhuru wa kuhubiri. Na huu uhuru ulikuwa kutoka wakati wa Kenyatta na uko katika constitution yetu. Hakunja wahi kuwa na shinda. Wakati wa President Kepake, hakunja wahi kuwa na shinda. Wakati wa Moi, hakunja wahi kuwa na shinda. Why now? Kwa nini wakati huu ndio unaweza mbiro sinaletwa? Kwa hivyo nasema ya kwamba injili inastahili kuhubiriwa.